sisi tuko united, lakini mbona hatuendi njia moja? Tuje upande wa economy. Tukianza nchi hii, Western ilikuwa na nguvu sana. Sasa tuko wapi? Kila mara wakija wanatuambia, kila wakura, tutawaletea factory, tutawaletea nini, tutawafanyia hivi, tutawafanyia hivi. Wakienda, wanatuacha na DR, tuko negative. Na bado itaendelea hivo hivo, mpaka sisi tujikomboe kisiasa. Mumetupatia mwelekeo, mmetuita hapa. Na mwelekeo huu inafaa nyinyi muwe kipaumbele. Tunataka hizo structures. Natembea, angalia mbele. Uko mbele labda kuna vacuum. Labda wewe ndio hope yetu. Tuelekeze tufike huko. 2027 ni karibu. Hatuna mtu ambaye tunaona anasimama pale.